come. Chazana yo mitajua lae unauguza. Najua mnanipenda ndo maana mnaningoja. Beautiful masisi unajua nakupenda. Mizari we utemasi unajua zimeweza ni happy. Toka ruwaraka to the street. Ati umoja unanigwaya juu bado mindo king. Juu bado mindo hill yani bado mindo king. So ladies and gentlemen, in my 35 years in living Madhari, sijaijua kuna wana studio. Na leo tunafanyia show for the first time kwa studio, tuko Madhare, Nijitamaya Records, and na meet one of the artists hapa, so I'm guessing, I'm hoping ita kwa show moja fantastic, kushinda Fantastic Four. So please welcome, nikikaribisha msani wangu wa siku. Niaje? Papa. Wacha nisiseme jina yako junisha juo. So unaweza jitambulisha tu kwa for the first time kwa wasi wana watch. So mi naitwa Happy B bana, okay, na mwana MG. Happy? Ya dunda ama? Sini, yeah, ni kituka hiyo tu. Ni happy tu. Ama ni happy unaipronounce kamse ya mamoka, happy. Sini mama li nipia happy, so mi nika change sasa ikuwe happy. So happy, nini umekuwa kwa usani for how long? So, nikirekoda ama nikianza tu. Ama tu kianza, yule sikulijua we ni msani. Sahi nika tuseme 10 years. 10 years? Na una look 15. Anyway, ni joke. 10 years. So nini liku drive kuingia side ya muziki ama hii ni kitu tu tuseme like ni kitu yani iko kwa damu, ni passion. So ukikutaka gukangu alikuwa msanii. So nikaa tu tuseme ni kitu ina watu kwa blood, alafu ni kitu nilipenda pia mimi mwenyewe. Generation unaipeleka mbele. Generation manze. So like unajua muziki ni wide. So we ni nini inakume stand out as APB kwa music in terms of the type of music unafanya? Okay, mi nafanya genge tom. But so nimejaribu ku change na dai kukama na design nyingine nataka ku change iitwe Soul of Us. Soul of Us. So ni genge tone yangu sasa mimi natokea na design yangu mpya. Hii Soul of Us ni ile unaimba verse moja alafu ngoma imeisha ama? No. So inakaa hivi, it's like yeah. Ati kana nita kwanza babe juu ya upenda yangu chest. Luku luku na ungoje moja best ati crest. So unacheki ni kama msi anaimba anakwama ni kitu kama hizo. Oh. So ukaita Soul of Us. Nini? So nini? Umekuwa na tracks ngapi so far? So far so tukisema kama ni audios, audio ni video ka, ni 12 vida ni kaa 6-8. Wow, hiyo ni great, hiyo ni milestone. Na imekuwa rahisi ama weza kwa zimekuja tu hivyo? Wazee kupatana na mtu anakupiga support ni ngumu. Ghetto. Kenya. Lakini ni Mungu tu manze, nasema nga tu ni God, alafu bidii pia. So ni challenges gani in terms of where personally umeface? Then maybe tunaweza enlighten wase wana watch, watu wana come the same part. Okay manze, kupata interview ni ngumu kutoka hizo, alafu pia ganji. Hey, pando wa studio ganji ni ngumu, juna kuto nataka vida na vida pia naitaji do. Hey manze. Ajasema ya kazi. Nivenye si ya kazi, ninge kukonnect. Lakini ni interview ya TV. But ndo hii interview umepata. Manze, nakwanga ngumu. Before party ya wase, unakutona lengo manze. Yo manze, imekuwa fiti. At least umeget kucheki studio. Atujafukuzwa. Ni time, sindo? Yeah. So, nini? Tukienda, uliko metuambia about challenges. Uliko sema ni support na do. Sindo? Alafu manze, kuna tu look nimecheki. Umepiga. Eh? M gang, si ndio? M gang 254. So ni merchandise yenu ama kunaendaje hapo tupeleke na rada? So hizi ni kaa t-shirt tu ni za group yetu. Group inajiita M gang cause zinilikuambia hapo before niko kwa group. So inajiita M gang 254. So nikizidai ndazipata wapi? Okay, tunaziuza. So kuna kala yote unataka. So wewe unapenda kala gani? Napenda kala full. Mko na kala. Sasa patikana hakuna tishu inakosekana, hakuna tishu inakosekana. Ndio manze, so nikijishikia yangu pia nye mjishikia yenyu, M gang kabisa. Utatupatia handles tujoni wapi tutaziwai, sindo?
So Happy B, nini, what's your future plan? So manze niko na album yenye nadai nini niachilie, inajita nimekosa album. So nitakuwa nikiachilia nini on October that 22 23. Yeah, but 23 ndio the most hapo, so itakuwa kufanyika. So ni free ama tuanze kujichangamkia kudoa ticket? Itakuwa tu na charges manze, si unajua. Hey, manze kitu ya free ni ngumu manze, si lazima nirudishe kitu nimepoteza. Ah. Yeah. So I guess tukitoka kukutafuta, tutakupata wapi? Unajua nimekupata hapa kwa studio, but sasa kwa social media nitakupata wapi? Social media zangu mazungumzo nipata hapa at FB bana. Ah. Yaani FB bana, na checking tu kila kitu yangu ndio iko juu. Page origin iko juu. Oh. So tutaka tuangalie kamera. Mafans wa Happy B, na vile mnapenda Happy, that's why naambia Happy awachie a parting shot. Wachie parting shot. Ama tumesalamu ama waambieni. Okay, manzee ningependa tu kuambia na wachilia vitu moto moto hapo. So endelea hapo kuni support, alafu kuna vitu tu big zina come. Nitake kukujua mtandini hapa. Wase, santeni sana. I feel very happy for meeting Happy. And now I'm leaving. Tufarane tena. Show L King, L Poet, Talk to L, and bye bye. Tumekafunga hivyo.